kijana mwenye uwezo mkubwa sana na kipaji kubwa sana tokea kwenye Sato Mwanza, akiwa ndo nakaribia njia yake kuelekea kwenye stage. Fahamu kwamba yeye ameingia kwenye danger zone. Yeah, ataweza kujiokoa. Nimechagua wimbo mzuri na Watanzania wasubiri performance nzuri kutoka kwangu ambayo itanifanya mimi kwa convince wao kunitoa kwenye danger zone na majaji pia kunitoa kwenye danger zone. Akikuimbia Todi ni Linias Mhaya. What shall we do? Kulikuwa kuna hii haimaanishi kwamba wewe huna kipaji. Kulikuwa kuna kitu kiko off. Sio hilo tabasamu lako la kubandika. Haikuwa pretty. Yeah. Asante. Anachozungumzia Salama ni kwamba ulikuwa kasoro dakika sekunde moja. Umenielewa ile tunaita sasa? Yo, haikuwa sekunde, ilikuwa dakika. Lakini sauti bado unayo ambayo mimi naipenda sana. Asante. Haya. The thing is una tension sana. You really want this. Kwa hiyo inakuchukulia, ndio maana anasema smile ni fake. So fake, una woga, una tension, but you good. Hmm? Asante. Ya, kwa una hofu na tension kidogo kwa mbali. Nadhani ndio aliyoiona, lakini vocal ni kwa sana.